learn softness. Ya Kenya Wildlife Service pamoja na Kenya Forest Service na kule mbele ni ndege ya jeshi ama majeshi ya ulinzi ya Kenya. Ndege aina ya Cessna napita kwa utaratibu cha polisi. Kikundi cha pili mheshimiwa rais ni ndege zetu aina ya Y12. Ikiwa ndege hizi ni za uchukuzi, ndege ambazo hutumika kupata kusafirisha wanajeshi wetu kutoka sehemu moja hadi nyingine. Hali kadhalika pia hutumika kuwasafirisha abiria mashuhuri, ndege aina ya Y12. Na kwa ndege zetu aina ya Spartan, ikiwa ndege hizi ni za kubeba mizigo mizito zaidi na kupata kuwasafirisha pia wanajeshi wetu, ishara ya kwamba mpaka hivi sasa anga letu liko salama, kama vile jeshi letu la wanahewa wanavyosema katika kauli mbiu yao kwamba tuko ndege aina ya F5 zilizo na uwezo wa kubeba makombora mbalimbali na kupata kupambana na ndege za adui hewani, na hali kadhalika aina ya Cobra ya jeshi letu la wanahewa. Zikiwa ndege hizi ni helikopta za mashambulizi, ndege aina Cobra nilivyosema pale mbele ni ndege aina ya Arusa ya jeshi ama kikosi cha polisi. Hongera Kenya, miaka 57 yetu ya kujitawala wenyewe. Tujipigie makofi tafadhali. Ndege aina ya Puma ikisindikizwa kushoto kulia. Ndege aina ya MI-171E hivi sasa ikibeba bango linalosema hongera, God bless Kenya, Mwenyezi Mungu apate kuibariki nchi yetu ya Kenya, ikisindikizwa kushoto kulia na helikopta ndogo za mashambulizi za jeshi letu la nchi kavu. Ndege aina ya Hughes 5 MD 530F